Na bado tupo katika viwanja vya Nuru Swabilina Chamanzi, wanajiita watoto wa Bakhresa, na hapa nipo na mmoja wa wapigadufu wa Nuru Swabilina. Yeye atajitambulisha na baada ya hapo tutamuuliza mawili ama matatu kwa haraka haraka aweze kutuambia inshallah. Karibu. Asante. Kwa majina anaitwa Saif bin Salim Kombo. Mimi ni mmoja wapo katika wapigadufu wa Al-Madrasa fil Muhajirin kutoka Tabata, maana kidogo umekosea. Kutoka Tabata. Muhajirina kutoka Tabata. Hawa ni Muhajirina kutoka Tabata, lakini wapo katika viwanja vya Nuru Swabilina hapa Chamanzi maarufu, wao wanajiita watoto wa Bakhresa. Mwalimu, wewe upo katika tasnia ya dufu, bi maana ni katika wapiga dufu. Sawa Mara nyingi wapiga dufu wanakuwa wana changamoto nyingi katika madrasa mbalimbali. Katika upande wa Muhajirina, nyinyi kwenu ipoje hii? Kwa upande wa kwetu sisi Muhajirini, changamoto zipo tena sana, lakini kuna wakati tunajinasihi wenyewe, kwa sababu madufu haya hayawezi kwenda bila changamoto. Kikubwa ni uvumilivu. Kwa hiyo sisi wenyewe tunanasihiana sana, tuvumiliane. Changamoto zipo Muhajirini, lakini tunapambana nazo. Kama hivi unavyotuona, tunakuwa pamoja kila siku, tunarekebishana tunapokosea, tunarekebishana. Mimi toka nianze kuwaona Nuru Swabilina kutoka Tabata, sijawahi kuona mkishuka katika shughuli zenu wala shughuli za watu wengine. Siri kubwa ya hili jambo ni nini? Ni mazoezi ndio siri kubwa hiyo, kwa sababu sisi ni watu wa mazoezi. Yani sisi kila siku ni mazoezi, na tunapokutana pamoja basi tunajenga kitu, ima kwa kupiga, ima hata kwa kuongea tu, bwana shughuli tufanye hili tufanye hivi, tukutane muda huu tukutane vile. Mazoezi kubwa ni siri, ni mazoezi. Nataka nijue kwa upande wa Tabata katika sekta ya burudani ya dufu kwa ajili ya kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tofauti na vitongoji vingine, Tabata asilimia madrasa zote mnapiga dufu safi, yani timu yenu ni nzuri. Ili jambo mlikaa kama wana Tabata mkakubaliana baadhi ya tuni zisingie katika upande wenu, ama nyinyi wenyewe ndio kila mmoja na mapenzi yake ameamua kutengeneza tuni ambayo itakuwa safi yenye kuivutia watu waweze kuvutika na kuja Tabata? Tukisema tumekaa pamoja watu wa Tabata itakuwa ni uongo, kwa sababu Tabata kuna darasa tofauti tofauti. Kwa kuna darasa wengine wana tuni yao, na sisi kuna wengine wana tuni yao, na sisi tuna tuni yetu. Sisi binafsi kama mwalimu mwenyewe bendi waliamua tuondoke na tuni hii. Naam. Wewe kama mpiga dufu, kasida ziko nyingi, lakini huwa ipi ikipigwa unajisikia raha na unatamani ipigwe kila siku katika majambo? Kaswida zote nzuri, na yote ikipigwa mimi najisikia raha, kwa sababu mimi ndo mpiga mdundo, mimi ndo nawapeleka pale nikiamua niwashushe. Kwa hiyo kaswida zote nzuri, mimi najisikia raha yote, kwa sababu sisi kwetu wewe unajisikia raha yote. Sawa, ukiwa kama mmoja wa wananu Muhajirina pale Tabata, na kila sehemu kunakuwa na ushindano wa namna yake, nyinyi kwa upande wenu wa Tabata, kuna mtu ambaye unafikiria huyu kidogo anatupa changamoto ya sisi kuzidi kufanya kazi nzuri? Kwa Tabata sidhani, kwa sababu sisi tunaangalia watu wa nje sana. Sisi malengo yetu sio Tabata, malengo yetu tutoke nje ya mipaka ya Tabata, tupate kujulikana zaidi. Kwa hiyo hata tunawatizama wengi sio Tabata, tunawatizama nje. Basi mimi nikushukuru sana kwa hayo machache, nikutakia kila la kheri wewe na wana Muhajiri na wote kwa pamoja inshallah. Siku nyingine tutakutana inshallah. Nashukuru, asante.